Afande mgeni rasmi, hali ya mkoa ni kwa ujumla ni shwari, na tumekuwa na ushwari huu kwa muda mrefu, na sisi tumejipanga kuendelea kuweka maeneo shwari kisha tuingie mfutiwe kwa mnakuja kufanya mikutano kama hivi. Nimshukuru pia afande IGP kwa kukubali ombi la uongozi wa Ura Saccos kufanya kikao hiki mkoa huu wa Morogoro, na iendelee kuwa hivyo hivyo, na labda nitoe ombi kwa uongozi kwamba waone namna ya kutujengea hata ukumbi sasa kwa Morogoro au ofisi ya Ura Saccos, kwa sababu unaona kama ni sehemu nzuri ya kufanyia vikao hivi. Kama nilivyosema, pia nitoe tahadhari kwa askari wenzangu ambao mko hapa, msijione kama mko likizo, mjue tu kama mmekuja kazini. Kwa hiyo vile vitaminiwa nilivyo vitaja, nidhamu, haki, weledi na uadilifu kama ni msingi wa mafanikio yetu, tuhakikishe kwamba tunavienzi, tunaviishi tukiwa kama askari polisi. Kwa hiyo sabuni tu kama mmekuja doria kutuongezea idadi ya askari kwenye eneo letu mmeja kufanya. Nimesimama hapa ili nifanye kazi moja ya kufungua rasmi mafunzo haya kwa watendaji na wawakilisho Ura Saccos kwa Tanzania nzima kwa mwaka huu wa 2023. Mafunzo ambayo yatachukua muda wa siku tatu kama meneja mkuu alivyosema. Hata hivyo, kabla sijafungua rasmi mafunzo haya ambayo ni maalum kwa watendaji na wawakilishi wa Ura Saccos au chama chetu cha akiba na mikopo, naomba niseme maneno machache. Tumieni fursa ya mafunzo haya kujadilini kwa kina. Kama alivyosema meneja mkuu wa Jeshi la Polisi, ameridhia ziwe siku tatu. Lengo lake ni ili hizo mada mzisikilize kwa makini, mzijadili, muulize maswali, ili kila mmoja wetu akitoka hapa akifika kwenye eneo lake la kazi aende akatoe elimu hiyo kwa wanachama wengine, ili sote kwa pamoja kama chama cha akiba na mikopo tuweze kuimba wimbo mmoja. Wako baadhi yenu hapa washawahi kuhudhuria, wengine ni wageni, lakini badilishaneni uzoefu, ili sasa tukitoka, kama nilivyosema, tukitoka nje ya mlango huu siku ile ya mwisho ya tatu, tuwe wote kila mmoja na uelewa pamoja. Baadhi ya mada ambazo zitawasilishwa kwa mujibu wa ratiba ya mafunzo haya ni pamoja na kupitia wasilisho la mpango mkakati wa chama kwa mwaka 2024, lakini mfumo wa kidijitali wa kifedha Ura Saccos mobile. Kama mnavyokumbuka, ndugu zangu wanachama wenzangu, hili jambo wanachama walikuwa na shauku nalo kubwa sana, na hata sasa hivi watu wanauliza, naona wengi wanajitahidi kuwajibu wakiwepo meneja mkuu. Aidha, ni wito wangu kwenu kuwa makini na watulivu mkiwa mnasikiliza kilicho andaliwa kwenu. Ndugu washiriki, kutoliwa kwenu kuwa watendaji wa Ura Saccos katika ngazi ya makao makuu, matawi, mikoa, vikosi na wilaya ni mbinu ambayo imelenga kuhakikisha huduma za Ura Saccos zinakuwa karibu na wanachama. Hivyo uwepo wenu unatakiwa uonekane kwa kuboreka kwa utoaji wa huduma, elimu ya utatuzi wa kero mbalimbali katika maeneo mnayohudumia. Sasa natamka rasmi kwamba mafunzo ya watendaji na wawakilishi wa Ura Saccos wa mikoa, vikosi na wilaya zote Tanzania bara na Zanzibar kwa mwaka 2023 yamefunguliwa rasmi.